Olivia Sharana atwaridia atrera ili ashikora kuoshkiu manamo ena wa forori toriganie wa Uganda. Imasho ugire ili okuroga mia mehangoya oya omudenya. Duda wago etio marehima agodhimu omurimo wa COVID-19. Makiugama marehima ya mara etio matigi hota akoruta. Amweo makiugama ikarete haha kwe hidari ya dhiko idhano. Lakini lira pale nikaambiwa bila kulipa shilingi 3,500 ya Kenya siwezi fuka, nikaenda nikapeleka mzigo, nikapigia bosi wangu akaniambia yeye azilipa hiyo pesa, kama ninaweza nilipa. Mimi nikamwambia sawa, akaniambia nikae mbele, tangu tarehe 30 niko hapa, gari yangu iko pande ya Uganda, lakini mimi nikarudi pande hii. Kwa hivyo sisi tuseme hii pesa matajiri wamekataa, driver naye hataweza kulipa. Kwa hivyo serikali yetu ituangalie, tunaumia. Makiuga mihango yao ya omuthenya ni irugamite undu uria urarehe hathara hario. Makiuga maretio ciringi 2,500 nao matingihota kuruta kuona ni murigo munene hario. Boda hii inanisababisha mimi nisitishe huduma kusudi haya mambo yanayoendelea hayafurahishi, kwa ajili wanatulipisha shilingi 3,500 na 600 ambao ni 110,000 ya kwao kwa kila gari ama kwa kila dereva, na huyo dereva ndio mwenye kutoa hiyo pesa. Na ukifanya ukiangalia hisabu fupi tu kwa gari 10, hiyo ni pesa nyingi sana, ambapo tajiri hataweza kufanya nini, kulipa, ambapo hiyo hisabu itakwenda kwa dereva, na dereva mwenyewe mshahara wake ni duni, mileage yake ni kidogo, anajaribu kujitetea naye pia apate kuangalia maisha ya watu wake itakwenda vipi. Aikaria tauni no makiuga mitinono kuigihe aira igihe tauni neno ya Malamba kuona gari shishire farafara ineshikirehe mehatika no mwenoyo. Ajali zinapatikana kwa ajili ya jambo vile iko hivi, vijana ambao wanafanya bodaboda inakuwa ngumu kufanya kazi yao kidogo, na siyaki jambo lilitokea pale, lingine imetokea pale. Hiyo ndi shida ambayo tuko nayo, kazi haifanyiki vizuri, na kuna wakati ya corona, kuna mambo mengi ambayo tunachangamana na wao. Ukiendelea kusiti kuweka parking hivi, utakuta kwamba katika kaunti yetu ya Busia utakuta wanatangaza kwamba corona imeanza kwa nini, imeanza kupanda. Kwa hivyo pia ni hatari kwa njia moja ama nyingine. Leo makiuga oti ya kenu makiuria dhirikari ya furori wa Kenya hamwe na Uganda wikarade na kuiguidhania igororegie deto eno kaunti ine. Lakini kitu kinachoendelea kwa upande wa Uganda hatukufurahikia. Tunaona afadhali tusitishe kazi huduma mpaka siku zile serikali mbili zitapokaa chini zielewane, sisi tuko tayari kwenda. Na hata sasa hivi wakituambia twende bila kulipa, tuko tayari kwenda. Idhoiro rya mohoro hadu ni hauta na TV jitaguo wa boi wa dierara.